Asante sana wana media. Mimi nataka kuongea hii kitu. Mimi sitaki kuongea maneno ya Jimmy Wanjiki, sitaki kuongea maneno ya nini. Mimi nataka kuongea maneno ya Raila Amolo Odinga. Nataka kuongea maneno ya Mheshimiwa Ruto. Jana juu ilikuwa jana Ruto akisema ati pressure agency. Hiyo ndio ilifanya aingize watu Azimio kwa serikali. Haya, ukikuja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, naye anasema Uhuru Kenyatta yeye ndiye alimpigia simu juu Kenya inachomeka. Raila Amolo Odinga, nataka kuuliza swali kwa media. 2017 nani alikupigia simu ukafanya handshake? Bibi yake. Haya. Kiti ya pili. Haya. William Ruto, wewe mwenyewe ukasema vizuri hautafanya handshake, hautafanya mazungumzo na Raila Amolo Odinga. Nani alikupatia advice ukakuja ukaingiza hao masiasi kwa nini? Kwa serikali yako? Agency. Haya. Kutoka hapa mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga, kuna kijana mmoja tu mimi mwenye natambuanga hii Kenya. Anaitwa Babu Owino. Hey, hawa. Wewe ya manyanyanye. Babu Owino. Huyo kijana ile siku alikuwa wanachoma parliament, yeye ndiye alirukia kwa gate akakuja kujiunga na agency. Lakini imekuja kugundulika masiyes, kumbe nimegundua mzee anachukua wazee wenzake anaingiza kwa serikali. Wewe ukiwa kijana unachukua kijana wenzako unaingiza kwa serikali. Na ukiwa kipofu unachukua kipofu wenzako unafanya nao kazi. Unaongea point kijana. Tulia, mama, tulia. Kutoka hapo, mimi nasema hivi. Kuna mtu anaitwa Siji Ruth Odinga. Kutoka hapo, mimi sitaki ku nini? Watu unongonika sijui nini mimi nasema. Kuna huyu kijana alikuwa anaitwa huyu Masai mwenye alipiganga chepkati kwa kipara. Ya, karibu apasue kichwa. Karibu apasue kichwa. Siasa wakipatiana, wanapatiana watu wengine. Babu huyu ndio huyu, amerukia kwa gate hiyo siku ya nini, anarudi na maandamano. Ndio huyo, hakuna kitu amepata. Alafu hii Kenya mtuambie, ani wazee ndio watakuwa nakaanga kwa table, wanakula vijana wakihangaika huku nje. Haiwezekani. Mimi naambia Babu Owino, na mimi narudia nikikwambia hivi. Babu Owino, wacha kuentertain. Na mimi nataka kuambia tena Raila Amolo Odinga, kama ilikuwa excuse ya kusema ati wewe ati Ruhura alikupigia simu, pia sisi tuambie 2017 nani alikupigia simu ukafanya handshake? Kuna vitu zingine bwana tunafaa tuongee ukweli. Haya, nakuja nikirudi kwa Jimmy Wanjiki. Ukikuja Ruto akona 15 billion net worth. Ukikuja Jimmy Wanjiki akona 1.5 trillion. Alafu mkanakuja mnatuambia hapa ati Jimmy Wanjiki. Bwana tuache madharau za zingine. Hakuna aje tuongee. Vitu mimi naongeanga hapa mimi kitu najua ni moja. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Na hii Kenya hakuna mwenye atatoka huko atuambie. Unaongea hapa wengine mwingine anakuja anakuambia sijui mwingine ani uko kwa wengine wako kwa serikali sijui wengine wako wapi sijui wengine. Bwana tizi tuko tu. Na mimi nasema 2022 mimi niliweka G na hiyo ilikuwa goal. 2027 najua tena ni G, hiyo ni goal. Ningaweka tena napiga kwingine tena saini waje tu niangaike na hiyo GG. Unajua 2027 huyu mtu anaenda paka 2032. Asanteni.